mbausitu Tiyo kwa musiaisi akanawi na muthena wa kwa ila na hindi ya vika ila isa ya ukwata kilungu changu mbausitu kila wetewa kila wakeli ninye Veronica Siombua ndini wa TV ya Mutongo TV ngwatanio ya mukamba di kwa tekanetu viki ya kutamba ni mwingine mwiso wa kilungu tuende na ukewa na chalo chake Eunice Wanza ulawi na utoni kiwadhukanyo na wakuwe musiaisi nini na gocha na mwoko eli tuende na kilungu kitu muthenani wa mundi di kwa tekanani kiuviki ya kukwaka ingine otu watie ndini wa mitandao ya mikumu kanilie wala Facebook tukwate na Mutongo TV, YouTube Mutongo TV official na Instagram Mutongo_TV. Ninagocha musiaisia twende mwindini wa kilungu cha umundi. Na ndi Eunice chuma kilelu pe pandu tatili le taswa. Taukula sia wina mbangu mwa kudate kana wa date. Okay. Ba mundu waenda. Jay waenda ono yume obo. Naondo ndinambo made up my mind. Mwaka inavuitina 2019 bao. Awe mwanake toa kama ni yekesha. Toa kama ni yekesha. Ampeda. Na okay, nina mwendie chini ya maji. Wewe unakuwa mwendie. Yeah, chini ya maji. Utaandalia chini nina mwendie chini ya maji. Ja moneria. Bateda yawa masiseni kwa na serious lakini tutaminite mwai like in 2 weeks wakaambia hii nukwenda kata ni introduce kwa sei ase ni wanyao my man to be lakini wasisia vile vito yana miaka yana 26 wakaambia hii nukwenda nikata introduce the kasi na mkodi ai ni kuintroduce hata 2 minutes mwai ndona mana background yakwa ndona mwina mboma na nesa kwa ndosi yakwa aya ndona mboma na tono ni ando lata kinge tumanani ya kanisani ana ambia yenu kwenda kata na introduce na mapana I saw you Yamana we serious na kwa nangemiyana midanda tu ningo kwekata ningo kuintroduce asema kwa maina dhina waambie nokaenda ikata nokaenda huko kutembea msinomba na mwa mdoche but don't make sure that you are my man na mwayo Nando nese for one mundu no mukombane na kuno mini ota bya asima na kindu nenda teta kwat break my mom wo kiwatembea wakana muthocho nesa na my mom na sis bronda ipo na babu maya interact muno babu we mala babu enda utembea ndo amazoezi nibona wakene wako thiaja na thiaja na yuko sio kana mwithi wa bana omwetu kumbe that time kapinda ku kanini na athikwesaidia ma interact ndo makuwa na namba lakini usi ku exchange number na mundu chon tuku ona andu aite ndito na mulimit andu kadeni nondu kaeko no ni ndu maekata ma acti na manava pekeno na nyina kata na kile na yuma ni mastere mile muno mwetwe ya wete nya confused nyanja atinda makule nini nyina kalondi nesa twende anaonena yita sabika syothi nyino sinditona mumasia wa malai na yu ni dane caring muno na kwa sister kwa na bro hivyo ni kindu ba samano ndo mete saa 12 na 40 something na mukoni yake ndo samwe manakavika ambia hiyo iko nduka ngunia simu na nduke kata nduka posti na mwe fine nyene sawa bora nyende amone de kai mwende tekana but funny enough onaambiu ja iwondo jana ndo na ide mtondo watu wa chali wake ayigwa nai nina yatimamu na life yakwa yaendea lakini abike bandu ambia enda tusiokiane na mwana no tukai sasa kama brother and sister ambie huu ambebeleza na mwe sawa unaweza nipigia lakini ndukani mention yenyewe na tusiokiane tukala jana kwenda tusiokiane na mwa siwezi be my brother be your sister nawe kalum gina no mundi muyane na kunena eto na naonesa lakini kila na avoidia
ni aidha na mentality setu sio kiane nyina muyekata wanade mmosio ama ndatwa ndi mukati shia life na say by the way life ya matukwa asisia na uko naona mundu muima na uko kakambi oteswa ni mundu ume nini nde nani onanga munenge time kamuto ngi a chance chwingi ondo wekie ambe yothio kwikata okwiko maundu asiku yanza lakini treat a brother na sister so kumisia ngo ya na ndi thayu wende una na nitindi wa sitondo lakini yuna mbite kuodon zo ndi vingi ya mundu naenda namba kwata wea ka business yakwa naenda kwata huyu lakini nina nini na mpaka we qualify for one wawenda mundu umeubwata for one mundu mwesi ngai mundu bazu ai ndo mundu kaitenesa na mundu atano mbokele anaenda na wheelchair ngari ani ukukua na mundu indi kwa mundu alaonze mundu tana mbetikila na ondo nilie bwana kenya naka especially my mom ndio mundu kuvothi nyakwa pa huyu no tukosanieko wow naindi pepinda waina plan ya kuthoa wheelchair ya automatic nina plan yesu njafanikiwa nuse yule nambise kuchangithia ni wa corona yokie nakaenda kala na kwatie kai kanini yaibikaba no my brother wakaunga mwe yani wakianga mkuma mwe wa katatu anasio kiethisi ya mwe wakiana mwe wakeli na period yesu na ndwemendo ya nyumbani kwibwa wewe anje kata ambe othi manda twasete ibalua sa mwe yako nini na nebo mfoan brother kwa twasikuma ni college ni wambe ya kubika butwe na isi tu well ngaya aenda akanibariki akisululu chuo nina msembesa ile na sio aibanomba awali una ile umai wakwa ekala mu watu meandawa na ndawa si very expensive pia ndiye kababu na nina kuchona kuelezea ono mbete na nenga nembesa atu anakula wandawa lakini wakela ba mundu tona ni bariki matabia na kamera no megwe nesa wakela ba mundu tona ni bariki na wheelchair isi automatic ni wa moyo na ngaini okwathima okethia mobility yakwa ni etha yelaisi nani musiaisia etha wina utonyi usu ana withe utatona kukwata yikionde kikima oketho kwato onusu no vikie kutethesia Eunice nikenda ukethia ni wavikia kwitha na ulaisi wa kutembea na kingai ndaima ni okwathima windini wa kilungu changu mba usito walatende kuiwa ukewa na safari yake Eunice undu ithitwe ilie na indi kilungu kiuko kya kila wakeli kila wetewa ninye Veronica Siombua na indi ni kwatia kana ni wendeye na usoma kindu ndini wa kilungu cha muthenani wa mundi na indi ndikuya andu kana ngai ekia andu kivatho ndini wa thayu waku na indi thani wewa wakitwa vikia na kutambo cha kwoko no ivikia na kutethesia Eunice muthenani wa umundi na kengai akaulikana ivinda yaku ya vata kilungu ni ngomba usito na indi Eunice katika tiwa mathao makuthauka mubila kusunga kuthi gym gym wendanga hata sio maisi nuto na akukilia no kila savyo ni vina na ndu iwa bantu benondu kwa watu careful ni flexible ona nene tuluma ngonga mo kila kindu neka gym za kamvila nenzonga na ningwendo likandini wa industry ya kuact kana kuingiza sinema ukiweza wiza upande nyusu no mbite nja meza ukaimo lakini passion yakwa na ndu ndaye sembwa na ibuso yakwe tha the no industry wow nene musesia mbitikilie tukwate video kana imwesia ila Eunice withitu ya yika kuthauka muvila kuna maswesi na kusunga na kwituluma kilungu ni ngomba usitu ekaitu kwate utandithia itina wa ukwata video isu.
mbao situ.